Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikwenda unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV wa taarabu burudani na michezo, tumekusogezea habari za magazeti kwa siku ya leo, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa, siku ya Alhamisi. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti leo ni habari kuhusiana na ushindi wa klabu ya Simba, ushindi wa goli 4-0 dhidi ya FC Platinum. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba inapata nafasi ya kuendelea hatua inayofuata kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tukianza na gazeti la Uhuru upande wa michezo, naambia Simba Azam kurusha kete ni kwenye michuano ya Mapinduzi Cup pale. Nguo ilivyomponza Gigimani shilingi 800,000. Habari ni kuhusiana na msanii Gigimani ambaye kwa sasa amefungiwa kwa miezi 6 kufanya kazi za kimziki. 4-0 idadi ya mabao Simba iliyoshinda jana dhidi ya timu ya Patam ni ushindi mnono kabisa klabu ya Simba. Unaambiwa Nyoni, Kapombe, John Boko, Chama waingalisha Simba. Hawa ni wafungaji wa mabao ya Simba kwa siku ya jana. Mpogoli la kwanza alifunga mchezaji Nyoni, la pili na Kapombe, la tatu alifunga John Boko, na la nne na la mwisho kabisa alifunga mchezaji Kratos Chama kwa siku ya jana. Na Mungo FC hawatabweteka, ni kwamba kwa sasa na Mungo FC wanaendelea kukaza kamba kwenye michuano ya shirikisho pale. Laha sana pale kuna picha ya wachezaji wa Simba na kocha mazoezi wakiwa wanashangilia ushindi wa goli 4-0, ushindi wa siku ya jana. NIC ya mwaga mamilioni Mapinduzi. Wakati gazako pendwa kabisa la Jamvi la Habari pana michezo, unaambia Mourinho siri ya ushindi kuliwaheshimu Brentford. Yanga bado tuna nafasi ya kufanya vizuri kombe la Mapinduzi baada ya kutoka sare ya mchezo wa jana zile Jamhuri. Basi klabu ya Yanga inasema kwa sasa bado ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye kombe la Mapinduzi. Wo Inda aka Wida, Simba ya tinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa Afrika, ya wanyosha 4-0 FC Patam, ni ushindi mnono kabisa wa klabu ya Simba kwa siku ya jana. Taifa Stars kumwaga Agrey Morris Januari 10, 2021. Wakati huo ni kwamba mchezaji Agrey Morris ataagwa na mchezo wa Tanzania vs Congo. Kwa maana ni kwamba mchezaji Agrey Morris yeye anastaafu kuichezea timu ya taifa. Habari leo upande wa michezo, unaambia Ozil amfuata Samata Uturuki. Mustafa awatuliza Tanzania. Habari ni kuhusiana na beki kisicho ya klabu ya Yanga Yasini Mustafa. Simba kuoga bilioni za kafu ni baada ya kufuzu hatua inayofuata kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kazi ya Tete Kosichaki. Habari ni kuhusiana na kocha wa Yanga, yeye ameweza kueleza vizuri kabisa kuhusiana na Kosichaki ambacho kilitoka sare siku ya jana dhidi ya Jamhuri. Za tinga 32 bora kombe la FA. Habari ni kuhusiana na Azam Sport Federation Cup. Wakati ni pasha upande wa michezo, Sosha amshutumu Klopp. Habari ni kuhusiana na kocha wa Man United na kocha wa Liverpool pale Klopp. Yanga sasa hasira kwa Namungo. Mchezo unaofuata wa klabu ya Yanga kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ni Yanga vs Namungo. Kwa sasa klabu ya Yanga inajiandaa na mchezo huo. Simba yamaliza vita da ya tinga kibabe hatua ya makundi, huku ikilamba bilioni 1.2 za kafu. Wachezaji wa koga noti. Habari ni kuhusiana na klabu ya Simba kwa sasa inafuzu hatua ya makundi, pia inapokea kitita cha shilingi bilioni 1.2 kutoka CAF au kafu. Majira upande wa michezo, unaambia Corona yasogeza mbele tuzo za Glam 2021. Simba yafanya mauaji kwa Mkapa, watinga kibabe hatua ya makundi. Azam wataka rekodi mpya Mapinduzi Cup. Mozizi sasa freshi. Habari ni kuhusiana na klabu ya Azam kwa sasa ina malengo makubwa kabisa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Wakati siku ya leo Azam atakuwa uwanjani na Mlandege, mchezo utakuwa live hapa Chat TV ifikapo muda mwafaka. Wakati Mwananchi upande wa michezo, unaambia Sei alivyobeba Namungo kombe la shirikisho. Unaambiwa mchezaji Sei kutoka pale Namungo amekuwa mwiba mkali kabisa ndani ya kombe la shirikisho, na ameweza kuisaidia Namungo kusonga mbele kwenye mashindano hayo. Kabingwa Simba Sport Club ilivyotinga kibabe makundi Afrika ni baada ya kushinda goli 4-0 dhidi ya Namungo, lakini ukiangalia pale aggregate au matokeo kwa ujumla ni 4-1. Wakati huo ni kwamba mabao mawili ni mabao ambayo klabu ya Simba iliyapata kwenye dakika za nyongeza za mchezo huo. Mwana Sport sehemu za nyuma anaambia Guardiola atengwa na wenzake. Habari ni kusema kocha Man City pale, funga mdomo.
Ole amshika shingo Klopp. Hapa ni ubabe kwa makocha wa pale EPL pale. Kocha Solskjaer wa Man United na kocha Klopp kutoka pale Liverpool. Wakati Mwana Sporti sehemu za mbele unaambiwa wamechukua, wameweka wa ni baada ya ushindi wa goli 4-0. Hizi ni mbwembwe za klabu ya Simba ambao kwa sasa fla ipo tele juu yao kwa sababu ya ushindi huu mnono kabisa. Wakati wa kusoma zaidi, Januari 8 siku ya kufanya draw ya makundi, mechi zitachezwa Februari. Ni kwamba Januari 8 basi kutafanyika draw kupanga pale timu kwa ajili ya michezo inayofuata. Wakati huo ni kwamba Februari basi au mwezi wa pili michuano hii itaendelea. Simba hiyo makundi sasa wawasubiri wa Arabu. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inasubiri timu itakayopangiwa nayo. Mapinduzi Cup leo Alhamisi ni Simba Sport Club vs Chipkizi saa 2:15 Amani, uwanja wa Amani Zanzibar. Saido aongeza mzuka Yanga. Mzambia ampa kaze Madini. Ukisoma zaidi, afichua mbinu alizotumia kumaliza msimu bila kupoteza katika ligi kuu. Habarini kusana na kocha wa Yanga, kocha Kaze. Namungo FC kama inanawa barani Afrika. Kwa sasa ni kwamba Namungo FC wanazidi kufanya vizuri kabisa kwenye michuano ya shirikisho Afrika. Wakati gazako pendo kabisa la Sport Extra sehemu za mbele unaambiwa Simba ni raha tupu ya fuzu hatua ya makundi CAF. Ya komba shilingi bilioni 1.2. Jonas Mkude afunguka kutua Yanga. Ni kwamba mchezaji Jonas Mkude amefunguka kuhusiana na tetesi za yeye kutua Yanga. Belgiji ashusha mashine 2 Simba. Habari ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba pale. Unaambiwa Salpong anaogesha usajili wa pacha wa Saido Yanga. Habari ni kuhusiana na mchezaji Salpong na usajili wa klabu ya Yanga pale, ambapo kwa sasa wanataka kumshusha mchezaji ambaye atacheza kwa ukaribu kabisa na mchezaji Saido. Wakati habari kuhusiana na Simba unaambia Simba yenyanyasa FC Platinum kwa goli 4-0 kwenye mchezo wa jana. Sasa kuhusiana na habari kwamba siku ya leo kuna mchezo kati ya Simba vs Chipkizi, na kwa mara ya mwisho kuangalia ratiba ya Mapinduzi Cup ni kwamba lirekebisha na mchezo huu ulisogezwa mpaka tarehe 8 ya mwezi wa kwanza. Kwa maana hiyo tutakusogezea uhakika kuhusiana na habari hii, lakini mchezo ambao leo unachezwa ni mchezo kati ya Azam vs Mlandege. Mchezo huu utapigwa saa 2:15 siku ya leo na utakuwa live kwa Chat TV. Lakini kuhusiana na mchezo kati ya Simba Sport Club vs Chipkizi, tutakusogezea habari za uhakika hivi punde kuhusiana na swala hilo, kwa sababu mpaka sasa sijapata taarifa zozote za uhakika kuhusiana na mchezo huo na Simba hajaposti chochote kuhusiana na habari hiyo. Unaweza kaachia comment yako hapa kuhusiana na ushindi wa klabu ya Simba kwa siku ya jana. Lakini kwa upande wetu sisi Chat TV tunaipongeza Simba Sport Club kwa ushindi wa siku ya jana. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa Mr. Sporti. Asante na endelea kufuatilia vipindi vingine vya Chat TV.